Timrema bear ni chief of Chopoka, police bu Chopoka, monwane wane watch kaka tiangwa loss watch maka. Nike choko bear kaka I watch, ingeni ma afisa mo biro mo wuto gi nyakoni, en afisa mo wuoko oko, to nyakoni bengeni okanya donje watch ni maiye, mo kanya wacho mang'eny ku. Wawe investigation o timre. Mundu wange tie watch nikechano kanya wacho lakini ko chakre sani nyaka watime vetting ma proper ma kaka jogi bro biro budak kai nikech koro rach tumeanza investigations as to the reasons why kwani ni glitches gani walikuwa nazo na ile buduki ilitumika Collins anaweza kuwa alikuwa na buduki ambayo ni si halali ama ni ya baraka. Tusijidanganyane hapo lakini nimesikia amebeba mkono hivi akisema ni uwe mara ngapi mara tatu utakubali kwenda nani zani okay neighbors hakuna mtu alikuwa hapo ameanza ongea hata jirani mwana anaweza kukua mambo ya mambo Grace. Yes, yes, ma kaka. Nakwambia. Haya maneno. Sio ya mtu mmoja. Oh, sio. Asante.
Sasa bodyguard alikuwa, yani huyo mtu alikuwa anataka kushoot huyu, na kama huyu amemshinda na nguvu. Sasa bila amemshinda na nguvu na akafanya nini? Hey, the way, lazima mmoja akikufa. The bleed sana. Sinirisa. Askewa alisumbuana kwa.